Saidia. Saidia, Saidia lagi ini. Tomoka. Akin Tomoka. Shut up. Nonsense. Saidia, Saidia. Mau kubariki. Saidia, Saidia. Saidia, Saidia. Mau kubariki. Tak paman. Saidia, saidia bana, saidia. Unataka usaidizi eh? Eh, unataka usaidizi. Usaidizi yangu ni ya power. Ni power. Power gani hiyo? Acha nikusaidie tu. Kwani pesa zimekuwa, kwani siku hizi pesa zimekuwa kwa bug. Acha nikusaidie. Eh. Unaweka chai kwa pesa. Unataka usaidizi. Hiyo usaidizi gani sasa? Acha nikusaidie. Unaweka pesa kwa unaweka chai kwa pesa. Jari, hiyo ni saidizi yangu. Bana, hii, shut up. Watu unafaa saidika, kunipatia KDF. Na kunywa chai kafa hapa. Ukiwa